Leo tumekuja hapa kusherekea kwa sababu kuna hospitali hapa. Hospitali ambayo iko hapa. Mara nyingi sana tumehuzunika kwa sababu hii kaunti yetu watu wameaga dunia wengi sana kwa kuua na magonjwa madogo na mengine ya kuletwa na nyoka na watu wamekufa wengi. Kuna wakati mmoja tu ya zangu watu wetu walikufa Tharaka wakakufa hapa na pale. Na nikaambia Profesa Mudjungi anunue dawa ya nyoka huko Tharaka kwa sababu alikuwa akikufa sana kwa mambo ya nyoka na akafanya hivyo. Leo tuna furaha nyingi sana kuwa na hospitali hapa. Na ninajua hospitali ni kitu muhimu kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa madawa. Hapa tuna madawa yote. Nilikuja hapa siku tatu zilizopita nikakagua na nikaona madawa yote yako. Kwa hivyo mtasaidika kabisa kwa hii hospitali. Hamtazunguka tena. Na ningetaka kuambia kesho nitauliza wafanyikazi wangu ambao wako hapo wa university watibu watu free bila kumwalipisha pesa. Alafu kwa mwezi mmoja wafanyiwe consultation kuangaliwa bila kulipa consultation kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo mwezi huo mwingine wa Januari, leo ni tarehe sita. Kutoka tarehe sita utaulizwa kitu kidogo ili tupate kitu ya watu wa kusafisha hapa na kufanya kazi ndogo ndogo. Madawa yatakuwa kwa bei rahisi kwa sababu hapo university imeweka madawa hapa hapa ili yasaidie watu wa huko. Na ninajua watasaidika. Hapa kuna kitu kinakula watu sana. Hata tumeambiwa kuna mtu mmoja aliaga dunia hapa. Nilisema ni lazima hapa kuwe na madawa ya nyoka kwa sababu kuna nyoka wengi na wakali sana. Kuna pavanda, kuna nyoka zingine kali sana kama miralu, mnaijua miralu na kirogwa uba ya manyore zote mbaya kabisa. Sasa tumeleta dawa ambayo inaweza ikatibu hiyo venom ya nyoka hizo na iko hapa ile kali sana.